zimefungwa sasa karibu miezi tano. Watoto wamekaa nyumbani, na jambo la kushangaza ni kwamba waziri wa elimu amekuwa anacheza karata na shule. Tufungue, tusifungue, tutafungua, tujaribu kufungua. We have been hearing all these things. I want to urge my good friend Professor Magoha. Education is the foundation of our society. And how we bring up our children is what determines the future of this country. So we don't want you to play poker games with schools. Na juzi president amesema, and I agree with him, let's not talk of when to open schools. Let's finish how we keep our schools safe, then we say when to open. Tunaona kwa mitandao walimu wanaenda shule, wanacheza kwa vichezo vya watoto, wanafagia. We want the money we have saved in this country. And Speaker, you know, for the last 6 months there has been no international travels. So ile pesa ya bunge, ya serikali, ya parastatals, ya foreign travels. Nataka kuambia serikali itoe hiyo pesa yote na mabilioni iende kwa shule, wa clean up all our schools, wapake rangi sawa sawa, waweke viti za kutosha, ndiyo tufungue shule zetu Januari. Saizi mkisukuma watoto shule nyinyi wazazi, wakiingia tu hivi wanataka fisi ya mwaka mzima. Na watoto hawajasoma, watu hawajafanya kazi, watu hawana pesa. In fact, wakipeleka watoto mwaka huu, wazazi wasilipe hata ndururu kwa sababu hawana pesa.